Mimi ukiniuliza kuhusu maridhiano, ni eneo mimi nalipenda sana, kwa maana ya eneo linalohusu mambo ya maridhiano. Ni inahusu mambo ya utatuzi wa migogoro na nini. Na maridhiano ni hatua. Alichokisema Sikile Mbowe, alisema kitu asichokijua. Na unapokuwa kiongozi mkubwa ukisema kitu usichokijua, unapotosha umma. Huwa hauwezi kufikia maridhiano kama hujapitia hatua fulani hivi. Umejua, huwezi kufika darasa la tatu kama hujafika udapita darasa la kwanza alafu la pili. Yaani huwezi kurushwa kutoka nyumbani mpaka darasa la tatu. Yaani lazima uanze kwanza darasa la kwanza, alafu tukakuona uwezo wako ndio tukakurusha kwenda darasa la tatu. Sasa Mbowe sikio anasema tunaomba maridhiano. Maridhiano maana yake nini? Maridhiano ni hatua katika kuleta kukubaliana jambo fulani. Hatua ya mwanzo ukitaka kufikia maridhiano, hatua ya mwanzo huwa ni uelewa wa pamoja juu ya kitu tunachokitaka. Common shared understanding of what we want. Unajua hilo la kwanza. Ya pili, hatua inayofuata ukishakuwa na uelewa wa pamoja, hatua inayofuata huwa kitu kinaitwa tujenge muafaka. Muafaka maana yake nini? Kwamba kuna kitu wewe unakifahamu, unakikubali. Na mimi nakifahamu na kikubali. Na wewe unakifahamu, unakikubali. Sisi tuna muafaka. Lakini tumefikia kwenye muafaka baada ya hatua ya mwanzo kwamba tuna uelewa pamoja wa vitu tunavyovitaka. Ndio maana kuna kitu umesema mimi nataka maji ya kunywa mezani. Na kwa kweli mimi nataka maji ya kunywa mezani. Bwana mimi maji ni uhai. Tuna uelewa pamoja maji ni uhai. Kwa tuna muafaka kwamba maji yawepo mezani. Hatua ya tatu baada ya kujenga muafaka kama ni hatua ya pili, hatua ya tatu huwa ni hatua ya kufanya maridhiano. Compromise. Maana yake nini? Yako tunauelewa pamoja, maji ni uhai. Tumejenga muafaka, maji lazima yawe mezani. Hatua ya tatu, kuna mambo ambayo wewe unalitaka, mimi silitaki. Wewe huna uhakika. Lakini wewe unasema ni jambo la msingi. Sasa tunakuwa tunahamasishwa na mambo ambayo tumeshajengea muafaka. Basi tunasema tukutane katikati. Sogea kidogo na mimi nasogea kidogo na unasogea kidogo, tunapata kitu cha pamoja. Kiingereza nasema a compromise decision. Sasa Mbowe anapotaka tufanye maridhiano, na mimi nikikuuliza hivi, sisi na wakina Mbowe tuna uelewa wa pamoja kuhusu Watanzania wanataka nini? Pengine mnatofautiana. Perfect. Hatuna hata uelewa wa pamoja. Hivi sisi na wakina Mbowe kuna vitu tunakubaliana? Nitakwambia almost hakuna. Mfano, tunajenga barabara, vituo vya afya, tunaongeza bajeti ya afya, tunaweka bajeti ya maji, tunapeleka maji. Juzi maji yameshatoka Ziwa Victoria, amefika Tabora. Umejua jambo kubwa kabisa ila kihistoria. Tumewekeza katika elimu, watoto wanaenda shule bure. Haya, tumewekeza kwenye miundombinu ya barabara, reli, usafiri wa kwenye maji, ndege, yote haya. Tumeweka umeme, tulianza vijiji vilikuwa 2000 tu, sasa hizi vijiji vile pole pole kwenye maridhiano kabla hatujatoka mbali zaidi. Sasa ninachokusema hapa nini? Mambo yote haya tunafanya, wenzetu hawaoni hata moja. Wanasemaje unajua? Wanasema mnafanya maendeleo ya vitu. Inauma sana. Sasa hatua ya mwanzo hatujaelewana. Hatua ya pili hatujafika. Unatufikishaje hatua ya tatu? Ni mambo mawili. Ni kama Mbowe hajui alichokizungumza au anatufanyia mchezo.